Hello, kwa majina naitwa Jimmy James, kutokea kampuni ya CITL na pia ni team member katika Connect Coin. Kwa siku ya leo nitaenda kutoa video tutorial, video ya maelezo kwa namna gani unaweza kutengeneza wallet yako ya MyEther wallet, lakini pia kwa namna gani unaweza kutumia wallet ya MyEther wallet. Nitaenda kuelezea hii video kwa sababu MyEther wallet ndio wallet pekee ambayo itatumika katika kununua Connect Coin na pia katika kuhifadhi Connect Coin. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa mtu ambaye anatumia laptop, aidha anatumia simu, utafungua browser yako kama ni Google Chrome, aidha Safari, aidha ni Opera Mini. Kwa ukishafungua utaenda kuandika link ya myetherwallet.com kama nilivyoweza kuandika ya kwangu hapa myetherwallet.com, kisha utaifungua. Ukishakuwa umefanikiwa kuifungua, kinachofuatia itakuja pop-up message ambayo inakuwa inakuletea maelezo ya mwanzo kuhusiana na matumizi ya myetherwallet. Kitu cha kuzingatia, utaikata. Ukishaikata utakutana na menu ziko huko juu. Kuna new wallet, kuna send ether and tokens, kuna swap, kuna send offline contract na vitu vingine vingine. So kwa kuwa sisi tunahitaji kutengeneza wallet mpya ya MyEther wallet, tutabaki kwenye menu ya mwanzo ya mkono wako kushoto ambayo imeandikwa new wallet. Kitakachofuatia tutaenda kuingiza password. Tukishaingiza password tutaklik neno create new wallet. Once ukishaklik neno create new wallet, kitakachofuatia itakuja page ya pili ambayo inakwambia download keystore file. Utatakiwa kuidownload hii keystore file kwa sababu hii file inakuwa inajumuisha private key yako, lakini pia inakuwa inajumuisha na wallet address ya kwako. So baada ya kufanikiwa kudownload, baada ya click download keystore file itaweza kudownload na itaweza kusave kama tunavyoweza kuona hapa. Lakini pia utaweza kupewa a message kama tatu. Message ya kwanza ikisema don't lose it, message ya pili ikisema don't share it, na message ya tatu ikisema make backup, kwamba usipoteze, usimpe mtu yoyote, lakini pia jitahidi kuikumbuka. Kitakachofuatia cha mwisho uta click I understand and continue. Kwa click I understand and continue itakuja page nyingine ambayo itakuletea a private key. Hii private key ndicho kitu cha muhimu sana. Ndicho kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa kukitunza na kukihifadhi, kwa sababu hii private key ndio ambayo inakuja kutumika katika kuunlock wallet yetu ya MyEther wallet, ambayo sasa hii private key ndio inakuja kuwa ni usalama wa coin zetu. Inakuja kuwa ni usalama wa Ethereum zako, inakuja kuwa ni usalama wa connect coin za kwako. Utakuja utaikopi, utaenda kuhifadhi. Na shauri sana tuweze kuhifadhi sehemu salama kama kwenye emails na pia sehemu zingine ambazo ni salama. Mimi napenda emails kwa sababu unaweza kujitumia mwenyewe, ili baadaye ukihitaji kwenda kuchukua unaenda kwenye inbox yako, unaenda unaikopi zile unakuja unaipaste hapa kuweza kuunlock. So mimi ya kwangu nitaenda kuhifadhi kwenye nitaenda kujitumia mwenyewe kwenye Telegram. Nitajitumia mwenyewe kwenye Telegram kwa sababu najua hii ni ya mfano. So kinachofuatia, unaweza pia ukaiprint in paper. So unaweza click print, it means kwamba itakuletea page ambayo unaweza kufanya option ya kuweza kuiprint. So sisi hapa tuchukulie kama tumehifadhi kwenye email, aidha umehifadhi sehemu nyingine ambayo ni salama. Baada hapo uta click save address, kwa sababu mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kutengeneza account yako ya MyEther wallet. So once ukisha click save wallet, it means kwamba utakuwa umefanikiwa kufungua wallet yako ya MyEther wallet. Kitakachofuatia sasa, nitaenda kuelezea kwa ufupi kwamba kwa namna gani sasa unaweza kuitumia wallet yako ya MyEther wallet ambayo tumeitengeneza kwa dakika kadhaa ambazo zimeweza kupita hapa. Kitu cha kwanza, nitaanza kama mwanzoni, nitaenda kuandika myetherwallet.com kama tulivyoanza mwanzoni kabisa. Nikishaandika pia itakuja itafunguka, na itakapofunguka pia itafunguka na pop-up message kama ile ambayo ilifunguka mara ya kwanza. Kitu ambacho tutatakiwa kufanya, itabidi we cancel hii message. Once ukishai cancel, utakuja kwenye menu ya pili ambayo ni send ether and tokens. Utaiclick. Once utakapoiclick watakuuliza how would you like to access your wallet. Je, unatakaje kufungua wallet yako? So sisi tutachagua private key. Tutachagua private key kwa sababu private key ndio ambayo tumeisave kama njia ya kufungulia account yako, njia ya kulogin kwenye account yetu. Utakuja nitachagua private key. Baada ya kuchagua private key, nitaenda kule ambako nilihifadhi private key yangu. Mimi nilihifadhi Telegram na kuja naikopi. Ila kama ulikuwa umehifadhi kwenye email, basi utaenda kwenye email yako inbox ili uweze kwenda copy private key ya kwako.
Baada ya kumaliza kuikopi nitakuja nitaipaste. Nikisha paste tunaona kabisa kwamba kuna neno linatokea linasema unlock. Unlock maana kifungua. Kwa kweli kwa sasa nataka nlogin nitaclick neno unlock. Once nitakapoclick neno unlock mpaka hapo nitakuwa nimefanikiwa kulogin kwenye wallet yangu ya MyEtha wallet ambayo tulikuwa tumetengeneza kwa hatua chache zilizopita. So baada ya baada ya kuwa tumefanikiwa kulogin kwenye account yetu ya MyEtha wallet tunaweza kuona vitu vifuatavyo. Cha kwanza tunaweza kuona account address. Hii wallet address ni address ambayo utakuwa unaitumia katika kupokea coin zako mbalimbali. Mfano kama unahitaji kununua Connect coin basi itakubidi uwe na MyEtha wallet, maana jibu lake ni kwamba kwenye hii address ndio ambayo itaweza kupokea Connect coin. Lakini pia kama unahitaji kununua Ethereum kwa mtu uweze kununua Connect coin, utahitajika pia huyo mtu uweze kumtumia address hii baada ya kumlipa pesa zako, kwa sababu kupitia address hii ataweza kuingizia Ethereum za kwako. Lakini sisi hatuna balance kwa sababu tunaona hapa iko zero Ethereum. So mpaka hapo hizo ni detail fupi kuhusiana na account yako. Nitaenda sasa kuelezea ni kwa namna gani unaweza kuitumia account yako ya MyEtha wallet kuweza kumtumia mtu sasa. Tuwashumu sasa kama tayari umeshapokea Ethereum zako kupitia address hii na unahitaji sasa kuzituma kwenda kwa mtu mwingine, au unahitaji kuzituma kwenda kununua Connect coin, hizo unahitaji kuzituma kwenda kuziuza uweze kupata cash. So utakachokifanya utakuja upande wa pili huu, upande wako wa kushoto ambao kwa hapo tunaona imeandikwa kitu send ether and token. Ukishafika hapa itabidi uandike address ambayo unataka kuitumia hizi Ethereum, hizi coin ambazo unataka kuzitumia. Utakuja utakopi hii address, then utakuja utaipaste hapa. Tuashumu kama unataka kutuma Ethereum, hizo unataka kutuma Connect coin sasa baadaye kwa kulisha dunua saizi kwenye ICO, kwa baadaye unahitaji kwenda kuziuza market, hizo unahitaji kuzitumia katika matumizi ya kawaida, basi utakuja utapaste hapa address ambayo unahitaji kuitumia Connect coin either ether, kwa sababu tumeona maandika two address, maana yake una address ambayo unahitaji kuitumia. Hapa chini umeandika amount, utaandika amount ambayo unahitaji kutuma. Unaweza kaandika moja kwamba unahitaji kutuma Ethereum moja, tumeona hapa imekaa Ethereum. Lakini kama ni Connect coin, maana yake utagusa hapa kuweza kuchagua X coin ambayo ni alama ya Connect coin. Kama ni coin nyingine pia utafanya the same. So sisi tuashumu kama tunataka tutume Ethereum ambayo ni ether. So baada ya kuwa umeandika nataka nitume amount ether moja, lakini umeshaandika address, utaclick neno generate transaction. Once utakavyoclick neno generate transaction, kuna maelezo yatakuja, utashuka chini kuweza kusoma ya maelezo. Utakuja uclick neno send transaction. Once ukiclick neno send transaction, watakuuliza swali moja kwamba you are about to send, unaenda kutuma Ethereum sasa kwenda kwenye address hiyo ya kwako ni hii, unatuma kwenye address hii. Je, are you sure kwamba hii transaction ambayo unaifanya haina makosa? Basi utaclick neno yes I'm sure and make transaction. Once utakavyoclick yes I'm sure, kitakachofuatia ita load, then baada ya kuload utakuwa umefanikiwa kutuma Ethereum zako ndani ya dakika moja mpaka nusu dakika zitakuwa zimefanikiwa kumfikia mtu ambaye unahitaji kumtumia. Kitu cha kukizingatia ni kitu kimoja tu, kwamba unatakiwa kuhifadhi private key yako sehemu ambayo ni salama sana, na pia usimpe mtu aina yote, kwa sababu ukishampa mtu private key yako hahitaji detail aina yote kuweza kulogin kwenye account yako. Kupitia private key anakuwa anaweza kulogin kwenye account yako, na once akisha login kwenye account yako anakuwa na uwezo wa kwenda kutoa zile amount ya coin ambazo unakuwa nazo kwenye account yako. Niwakaribishe katika kununua Connect coin, kwa sababu kwa kipindi hichi iko katika ICO sales, katika phase ya kwanza, phase ya private sale. Kutakuwa na phase 4, kutakuwa na pre ICO, kutakuwa na ICO 1, lakini pia kutakuwa kuna ICO 2. Lakini ICO series ya Connect coin imeweza kuanza tarehe 5 ya mwezi wa 10, itakuja kumaliza tarehe 20 ya mwezi wa 3, na baada hapo itaweza kuingia market. Nikukumbushe tu kwamba usikose kununua Connect coin, kwani kuna supply chache ya almost milioni 70 tu. Na ili uweze kununua Connect coin utaingia kwenye official website ya Connect coin ambayo ni connectingcoin.io, www.connectingcoin.io. baada hapo utaweza kufuata procedure zingine za kununua Connect coin. Lakini video ijayo pia tutaelezea kwa namna gani unaweza kununua Connect coin. Ile iliweza kununua Connect coin itabidi uwe na MyEtha wallet ambayo nimeelezea hapa. So kitu ambacho napenda kukushauri ni kwamba subscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, ili uweze kupata video zingine ambazo zinakuja, mafunzo juu ya Connect coin na pia mafunzo juu ya cryptocurrency kwa ujumla. Naitwa Jimmy James, asanteni sana, tukutane wakati ujao. Connect coin, we connect the world.